before we engage in warfare. Kabla hatujaanza kufanya vita. Warfare. Kufanya vita. Not funfair, but warfare. Hatujakuja starehe, tumekuja vita. It is warfare. Hapa ni vita. There are things the world will not give you. Kuna mambo dunia haitakupa. Until you demand them. Hadi uyadai. And you don't demand them in intercession, you demand them in warfare. Na hautadai kwa maombezi, utadai kwa vita. You demand by warfare. Utadai kwa kufanya vita. Bwana atukuzwe sana. Amen. There are things that will not change. Kuna mambo hayatabadilika. Both spiritually and physically. Katika roho na katika mwili. I was taught in physics. Nilifunzwa katika physics. That every object. Ya kwamba kila kitu. Like this podium here. Kwa mfano kama hii podium. Every object. Kila kitu. Assumes rest. Huwa kimetulia. Unless it is forced to move. Hadi nguvu itumike. It assumes rest. Kinakuwa kimetulia. Until force is applied. Hadi wakati nguvu itatumika. Spiritually, there are things that assume rest until they are cast out. Kiroho kuna mambo yanakuwa yametulia hadi yatolewe. There are conditions and situations that do not leave. Kuna hali ambazo haziwezi toka. Until they are forced to leave. Hadi zilazimishwe kutoka. And Jesus quoted and said, from the days of John the Baptist until now. Na Yesu akasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hadi leo. The way the kingdom of God is, you can live in that kingdom. Vile unaweza ishi katika huo ufalme. It is by violence. Ni kwa nguvu. And the violence. Nao wenye nguvu. They are not given, but they take it by force. Wanachukua kwa nguvu. They are not given, they take. Hawapewi lakini wanachukua. So there are things you will not be given until you take. Kuna vitu hautapewa wewe mwenyewe uchukue. And that is why prayer is very, very crucial. Na ndio sababu maombi ni muhimu. Especially when it is empowered by fasting. Hasa wakati yanaandamana na kufunga. We also have come to know. Na pia tumekuja kujua. Fasting does not manipulate God to do anything for you. Ya kwamba kufunga sio kumlazimisha Mungu akutendee lolote. Fasting will never change God. Kufunga hakumbadilishi Mungu. You are the beneficiary of your fasting. Wewe ndio unafaidika ukishafunga. When you pray, you are the beneficiary. Wakati unaomba ni wewe unafaidika. God does not pray. Mungu haombi. Because he does not need anything to ask from anybody. Kwa sababu hana mahitaji ya kuomba kwa yeyote. Only one request he has. Hitaji lake ni moja. That he is seeking. Ya kwamba anatafuta. Those who will worship him in spirit and in truth. Watakao muabudu katika kweli na roho. So God does not have needs. Mungu hana mahitaji. It is you who have needs. Wewe ndiwe una mahitaji. And especially when you are under the sun. Na hasa ukiwa hapa duniani. Even Jesus himself. Hata Yesu mwenyewe. He had to pray. Ilibidi aombe. For things to work for him under the sun. Ili mambo faulu hapa chini ya jua. When he was facing the grave of Lazarus. Na wakati alisimama mbele ya kaburi la Lazaro. He said, Father, I thank you, always hear me when I pray. Akasema, Baba nakushukuru maana wewe unisikia nikiomba. Because this grave. Maana hili kaburi. And Lazarus will not come out. Na Lazaro hata toka. Until I'm connected to you by prayer. Hadi niunganike kwa maombi. So Jesus had to pray for things to happen. Hata Yesu ilibidi aombe ndio mambo yatendeke. He had to go to the wilderness 40 years. Ilibidi aende jangwani siku 40. So that he accumulates spiritual strength. Ili akaweze kupata nguvu za kiroho. So you cannot assume things will happen before you command them to happen. Kwa hivyo usidhanie mambo yatatendeka usipo yaamuru yatendeke. They must happen. Lazima mambo yatendeke. Isaiah 38. Isaiah 38. Just an illustration here on a power of prayer. Hapa kuna mfano tu wa nguvu zilizo katika maombi. An illustration on how prayers work. Mfano wa vile maombi hutenda. Depending on your desperation. Kulingana na hitaji lako. In those days was Hezekiah sick. Siku hizo Hezekia aliugua. He was a king. Alikuwa mfalme. The king of Judah. Mfalme wa Yuda. In those days Hezekiah was sick. Siku hizo Hezekia akawa mgonjwa. And to death. Karibu kufa. This is a sickness that was pushing him to the grave. Huu ni ugonjwa unaomsukuma kaburini. And thinking that a prophet will come and pray. Akidhani kwamba
kwamba nabii atakuja aombe. This is now Isaiah the prophet, the son of Amos, came to him and said. Isaiah nabii mwana wa Amos yakaenda kwa mfalme akamwambia. Thus says the Lord. Bwana asema hivi. Set your house in order, you will not recover but you will die. Tengeneza mambo ya nyumba yako, utapona utakufa. You will die in this issue here. Utakufa kwa ajili ya jambo hili. You shall die. Utakufa. Is a prophet who never encouraged him. Ni nabii ambaye hakuja kumtia moyo. He didn't come to tell him, king, live forever. Hajakuja kumwambia mfalme uishi milele. He just came to tell me, you prepare your burial. Anamwambia anza kupanga mazishi yako. Write your will. Andika wosia. Look for your successor. Tafuta wale watakao kurithi. For you shall die and not live. Maana utakufa hautaishi. And that did not stop there. Na haikufika hapo. When the prophet left. Wakati nabii aliondoka. Hezekiah turned his face towards the wall. Hezekiah akaangalia uso wake upande wa ukuta. And akaomba. Not complaining. Sio kulalamika. He realized if judgment has already been released. Aligundua kama hukumu imeshanenwa. And the messenger is a prophet. Na mjumbe ni nabii. And he said, if my house is not put in order, I shall surely die and not live. Na amesema nisipotengeneza mambo ya nyumba yangu nitakufa sitaishi. Hezekiah turned his face to the wall. Hezekiah akageuza uso wake ukutani. It means he was on his bed. Kumaanisha alikuwa kitandani. And prayed and to the Lord. Akamuomba Bwana. He prayed unto the Lord. Akamuomba Bwana. What did he pray? Aliombaje? And he said, akisema, remember now, O Lord, I beseech you. Bwana kumbuka haya na kusihi. In other words, Lord, I must settle this matter with you now. Bwana lazima kwanza nisuhulishe mambo na wewe. If it is coming to heaven, forget it. Kama ni kuja binguni, hapana. I am not coming. Sikuji. Whether Isaiah has said my house is finished in heaven. Hata kama Isaiah anasema nyumba yangu binguni imekamilika. I am not coming. Sikuji binguni. I beseech you. Na kusihi. How I have walked before thee in truth. Jinsi nilivyo kwenda mbele zako katika kweli. With a perfect heart. Na kwa moyo mkamilifu. Who will kill a person with a perfect heart? Nani atamuua mtu aliye na moyo mkamilifu? This man was lying. Huyu mtu asemi ukweli. How does God just say, I'll kill you and you walk in a perfect way? Mungu anawezaje kusema utakufa na unaenenda katika kweli? This man may have been lying. Huenda huyu mtu hasemi ukweli. I've walked with a perfect heart. Nimeenenda kwa moyo mkamilifu. I have done that which is good in the sight of the Lord. Na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekiah wept. Hezekiah akalia sana. This is prayer. Hii ni maombi. These are not prayers. Haya sio tu maombi. You pray checking whether your shirt is clean. Ambayo unaomba ukiangalia kama shati yako ni safi. This is a prayer of death and life. Haya ni maombi ambayo ni kufa na kupona. This is not a prayer checking whether there are lice on your shirt. Haya sio maombi unaomba ukiangalia kama kuna chawa kwa shati yako. Father, I thank you. Baba nakushukuru. Thank you Jesus that I'm dying. Hapana. God, thank you. He cried. Alilia. He cried. Akalia. He cried. Alilia. Hey, there are prayers I make. Kuna maombi huwa naomba. And I tell God, this will not happen. Namwambia Mungu hii haitatendeka. This will not happen. Hii haitanipata. This will not happen. Hii haitatendeka. Bwana tukuzwe. Amen. This will not happen. Hii haitatendeka. This will not happen. Hii haitatendeka. That is what Moses did. Na hivyo ndivyo Musa alifanya. God told Moses. Mungu alimwambia Musa. I will wipe away these people. Nitawaangamiza hawa watu wote. And create another nation with you. Na niumbe taifa lingine kwako. Said you can't do that. Musa akamwambia hapana. You can't do that. Hawezi fanya hivyo. What will other nations say? Mataifa mengine watasemaje? That this is a very weak God. Ya kwamba huyu Mungu hana nguvu. He had no power to take them to Egypt. Ameshindwa kuwatoa Misri. He had no power. Hana nguvu. And God changed his mind. Mungu akabadilisha nia. Changed his mind. Akabadilisha nia. So whatever was happening to this man, chochote kilichokuwa kinafanyika kwa huyo mtu, he was gazing at the grave. Alikuwa anaangalia kaburi. He wept so.
akalia sana. Then came the word of the Lord to Isaiah saying. Kisha neno la Bwana likamjia Isaiah kusema. Isaiah had not even reached at the gate. Isaiah hata hakuwa amefika kwa gate. Go and say to Hezekiah. Rudi ukamwambie Hezekiah. Thus says the Lord God of your father David, the God of David your father. Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi. I have heard your prayer. Nimeyasikia maombi yako. Prayers that go immediately. Maombi yanayomfikia Mungu mara moja. May the prayers we offer today. Maombi tunayoomba leo. Receive an answer before you step in your house. Yapate jibu kabla ufike kwako. May the prayers we make tonight. Maombi tunayoomba leo. Receive sudden answers. Yapate majibu ya ghafla. Even before you leave. Hata kabla utoke. May any curse that has restricted your blessings. Laana iliyozuia baraka zako. May it be broken suddenly. Ivunjike ghafla. That sickness hiding in your blood. Ugonjwa kwa damu yako. May it release you suddenly as you're praying. Ukuachilie mara moja unapoomba. Somebody shout, my Father, my God. My Father, my God. I open my heavens. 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 We can't pray all these days. Hakuna vile tutaomba hizi siku zote. And still suffer backwardness. Bado turudi nyuma. I refuse. Nakataa. I refuse. Nakataa. I refuse to be the way I was in January. Nakataa kuwa vile nilivyokuwa January. I refuse to be the way I was in December. Nakataa kuwa vile nilikuwa December. I will handle what I never handled in January. Nitapata kile sikupata January. Whatever I never acquired in December. Kile sikupata December. May those gifts begin to open. Hayo malango ya may funguke. Those gates begin to open. Hiyo milango ifunguke. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Thus says the Lord God of David, thy father. Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi. I have heard your prayers. Nimeyasikia maombi yako. Number two, I have seen your tears. Nimeyaona machozi yako. Behold. Tazama. I will add unto you thy days 15 years. Nitaziongezea siku zako kiasi cha miaka 15. I will add. Nitakuongezea. I will add. Nitaongeza. But we don't see a lot of all the prayers that this man made. Hatuoni maombi yote ambayo huyu mtu aliomba. But they are repeated later on in the preceding verses. Lakini yanarudiwa baadaye. Later on. Baadaye. Listen to if you look at verse number 10. Ukiangalia mstari wa 10, part of what was in his prayer. Sehemu ya maombi aliyoomba. I said in the cutting of my days. Nalisema katika ustawi wa siku zangu. I shall go to the gates of the grave. Nitakwenda kuingia malango ya kuzimu. And I am deprived the residue of my years. Nami nimenyimwa mabaki ya miaka yangu. So there are years you're supposed to live. Kwa hivyo kuna ile miaka unapaswa kuishi. They will never be reduced. Na haitapungua. I said they will never be reduced. Haitapungua. Say your years. Miaka yako. You will live to the fullness. Utaishi kikamilifu. They will never be reduced. Haitapunguzwa. So Hezekiah's years. Miaka ya Hezekiah. Were reduced. Ilipunguzwa. The residue of his days. Mabaki ya siku zake. And that is why. Na ndio sababu. He cried so bitterly. Analia sana. I said. Nalisema. I shall not see the Lord. Ya kwamba sitamuona Bwana. Even the Lord in the land of the living. Yeye Bwana katika nchi. Why should I go to the land of the dead? I want to see the Lord in the land of the living. I pray for somebody here. Whatever is planning to eliminate you, either by accident, I arrest it by the blood of Jesus. You will not die in this mountain. You are here to live. I said you are here to live. He said, I shall not see the Lord in the land of the living. Anasema sitamuona Bwana katika nchi ya walio hai. I shall behold man no more with the inhabitants of the world. Wala sitamuona mwanadamu tena pamoja na wakao duniani. What he was seeing here. Yale anaona sasa. He saw people singing. Aliona watu wakiimba. Tuonane milele. Tuonane. Hatuonani. Bado mambo. Haujajenga nyumba yako. Yeah. Haujaona watoto wa watoto wako. Somebody say, I scatter. Every evil power. Diverting my ears. Is it no way? Anasema hapana. That I'm going to a place I'll never see my friends. Siendi mahali sitawahi ona my
refuse it. Nakata. I refuse it. Nakata. These were the prayers. Haya ndiyo alikuwa. Go ahead. Mine age is departed. Anasema kao langu limeondolewa kabisa. My years, my age is departed. Miaka yangu imeondolewa. And is removed from me as a shepherd's tent. Na kuchukuliwa kama hema ya mchungaji. Aha, go ahead. I have cut off. I have cut off like a weaver my life. Nimekunja maisha yangu kama mfumaji. He will cut me off with pinning sickness. Atanikatilia mbali na kitanda cha mafumi. From the day even tonight will thou make an end to me. Tangu mchana hata usiku wanimaliza. These were the prayers he was making. Haya ndio maombi alikuwa akiomba. Those few minutes. Hizo dakika chache. I reckon till morning that as a lion. Ya kwamba nalijitunza hata asubuhi kama simba. So will he break all my bones. From the day even tonight will thou make an end to me. Aivunja mifupa yangu yote tangu mchana hata usiku wanimaliza. Somebody say I am going nowhere. Siendi popote. I am here to prosper. Niko hapa kufanikiwa. I am here to rise. Niko hapa kuinuliwa. I am here to rise. Niko hapa kuinuliwa. I am here to live. Niko hapa kuishi. Somebody say actually. Ukweli ni kwamba I have started living now. Ndio nimeanza kuishi. I have started living. Ndio nimeanza kuishi. And he wanted to be sure. Na alitaka kuhakikisha. Go back to verse number 7. Mstari wa 7. Oh, let's start verse 5, 6, 7. Tuangalie mstari wa. Look at this. Go say to Hezekiah. Nenda ukamwambie Hezekiah. I have added him 15 more years. Nimemzidishia miaka 15. And I will deliver thee of this city out of the hands of the king of Assyria. Nami nitakuokoa wewe na mji huu mikononi mwa mfalme wa Ashuru. And I will defend the city. Nami nitaulinda mji huu. That is the now marupurupu. Aliongezewa juu ya siku zake. Aha, go ahead. And this shall be a sign unto you. Jambo hili liwe ishara kwako. This is something God is doing it the second time. Hili ni jambo Mungu anamfanyia mara ya pili. Aha, that the Lord will do this thing that he has spoken. Ya kwamba Bwana atatenda jambo hili alilosema. What will he do? Atafanya nini? I will bring again the shadow of the degrees. Tazama nitakirudisha nyuma kivuli which is gone down in the sundial Ahaz 10 degrees backward. Nitakirudisha madaraja 10 ambayo kilishuka juu ya duara ya Ahaz. I will bring back, normally they say the sun will go back. Huwa wanasema jua nitalirudisha. I will bring it back. Nitalirudisha nyuma. And if the sun goes back. Na jua likarudi nyuma. Hours are also gone back. Masaa yanarudi nyuma. How many degrees? Go back and see. I will cause the sun's shadow to move 10 steps backward on the sundial of Ahaz. Nitarudisha nyuma kivuli madaraja 10. Put it in the King James. Tuangalie tafsiri ya King James. How? Number one, we know biologically, geographically, it's not the sun that moves, it is the earth. Na tunajua ya kwamba jua huwa halisongi, dunia ndiyo huzunguka. It is the earth that goes round. Dunia ndiyo huzunguka. And when the sun goes round, na sasa wakati jua linazunguka, it also goes round in itself. Lenyewe pia linazunguka. This is the sun. Hili ni jua. So this is the earth. Ama hii ndio dunia. So the earth goes round. Dunia inazunguka. It also goes round. Nayo jua linazunguka. So when he says you will not die, it was rewinded. Anaposema hautakufa, analirudia nyuma. There are things that God will rewind. Kuna vitu Mungu atakurudisha nyuma. To favor your life. Kupendelea to favor your life. Kupendelea maisha yako. That is actually what happened. But geographically. Na hiyo ndio utendeka kijiografia. It's not even the sun that dialed 10 degrees backward. Sio jua ambalo urudi. It is this earth that goes around. Ni hii dunia iliyokuwa inazunguka mbele. It was told go back again. Inazunguka ikirudi nyuma. It went back. Inarudi nyuma. There are things God will do out of this program. Kuna vitu Mungu atafanya kwa hiki kipindi. Jobs that you applied last year. Kazi uliouliza mwaka jana. He will cause people to go back to the files. Atafanya watu wa go back to the files. Warudi kwa vitabu. To get your file and say, we bring this man back to this job. Warudishe file yako tena. Hey, somebody say, my father, my God. My father, my God. Give me an evidence. Give me an evidence. Hezekiah anaambiwa,
nitatenda kitu sijawahi. This thing happened again during the days of Joshua. Hili jambo lilitendeka tena siku za Joshua. Where Joshua said, let the sun stand still. Wakati Joshua alisema jua lisimame. Until we win the battle. Hadi tushinde vita. This is another time now. Huu ni wakati mwingine sasa. Now God says, Mungu naye anasema, listen, behold, I will bring again the shadow of the degrees. Nitakirudisha nyuma kivuli. Which is gone down in the sun dial. Madaraja kumi ambacho kilishuka. 10 degrees backward. Kirudi nyuma madaraja kumi. 10 degrees. Madaraja kumi backward. Kurudi nyuma. So, ili, the sun returned 10 degrees. Basi jua likarudi madaraja kumi nyuma. Somebody say miracles. Miracles. May you be the next one for a miracle. Mujisa wako. May you be in the list of miracles. Uwe kwa orodha. Somebody say my father, my father. My father, my father. Give me the evidence. Give me the evidence. Are you understanding? Amen. Juu, I mean, ardhi haikuwa na habari. Ilikuwa inazunguka tu kama kawaida. Aha. Kunaenda kuwa jioni saa 12, ikaambiwa rudi. Juu ikarudi nyuma. Na unapoona mambo yako inakuwa rewinded. Kuna compensation. Amen. The wasted years. Miaka iliyoharibiwa. The wasted years. Miaka iliyoharibiwa. I said the wasted years. Miaka iliyoharibiwa. You shall be compensated. Utalipwa. You shall be compensated. Utalipwa. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. And that is what God did. Na hivyo ndivyo Mungu alifanya. Na Hezekia akaishi miaka mingine 15. Hivi hata hiyo ugonjwa ilikuwa imemweka kitandani iliondolewa immediately. Aha. Somebody said tonight. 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 Every barrier. Every barrier. Every mountain. Every mountain. That conquered my parents. That conquered my parents. I will conquer you today. I will conquer you today. Every mountain. Every mountain. That conquered my ancestors. That conquered my ancestors. Today I conquer you. Today I conquer you. Today I conquer you. Today I conquer you. In the name of Jesus. Amen. So don't underestimate the power of prayer. Usipuuze nguvu za maombi. Somebody say the power of prayer. Nguvu za maombi. We saw this man called Elijah. Na tukamuona huyu mtu Elia. In James. Katika kitabu cha Yakobo. He is an ordinary man. Ya kwamba ni mtu asiye wa kawaida. James chapter number 5 from verse 17-16. Katika Yakobo sura ya 5 mstari wa 16. But he began by saying. Na inaanza kwa kusema. Elijah was a man subject to like passion as we are. Ya kwamba Elia alikuwa mtu kama sisi. Sema kama sisi. Kama sisi. Sema kama mimi. Kama mimi. Put in a translation that is simpler so that we understand it. Listen to this. Elijah was a man like you and me. Elia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. He was a human as we are. Alikuwa mwanadamu kama sisi. And yet when he prayed honestly, lakini alipoomba kwa bidii, that no rain would fall, ya kwamba mvua isinyeshe, none fell for 3.5 years. Mvua haikunyesha miaka mitatu unusu. A man like you and me. Mtu kama mimi na wewe. In 1 Kings chapter 17. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17. That is where he closed the heavens. Hapo ndipo Elia alizifunga mbingu. Actually, we don't know where Elijah came from. Hata hatujui Elia alikuwa ametoka wapi. We are just told an Elijah the Tishbite. Tunaambiwa tu Elia mtishibe. Inhabitant of the Gilead. Wa wageni wa Gileadi. Said. Akasema, as the Lord my God lives, kama Bwana Mungu wangu aishivyo, there will be no rain, hakutanyesha mvua, no dew, wala umande, in the land, katika nchi, except at my word, ila kwa neno langu. A man like me, mtu kama mimi, a man like me, mwanadamu kama mimi, who can raise his hand, nani anaweza inua and say, as the Lord my God lives, kama Bwana Mungu there will be no diabetic patients in this mountain. Hakutakuwa na mgonjwa. As the Lord my God lives, kama Bwana Mungu there will be no miscarriage. Hakutakuwa na kutoka mimba. There will be no barren women. Hakutakuwa na ukata. As the Lord my God lives, kama Bwana Mungu wangu aishivyo.
He was a man like us. Alikuwa mwanadamu so kama if he sisi. Can command the rain, kama anaweza amuru mvua, we can break barrenness, anaweza vunja we utasa. Can break unfruitfulness, tunaweza vunja kutokuwa na mazao. He was a human as we are. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Somebody say, I am like Elijah. Mimi ni kama Elijah. He was like me. He was like me. And I raised my hand. And I raised my in hand. In the same platform. In the same platform. And I pray. And I pray. My father, my father. My father, my father. I will never die. I will never die. In an accident. In an accident. I will not be admitted. I will not be admitted. In a hospital. In a hospital. As the Lord. As the Lord. My God lives. My God lives. Hey. Amen. That is taking the bull by its horn. You say, I refuse. Unasema nimekataa. Hey, am I talking to somebody? Amen. I said in our deliverance service this morning, nikasema leo katika ibada yetu ya ukombozi, a preacher went to be taken some checkup. Kuna mhubiri mmoja alienda kupimwa na daktari. So the doctor checked. Daktari alipompima, he said, you have pressure. Akamwambia wewe una pressure. He laughed. Akacheka. He said, it's not me. Akamwambia sio mimi. I am a man. Mimi ni niko sawa. I am a man. Mimi ni mwanadamu. Mwanaume. Mimi ni mwanaume. It's women who have pressure. Wanawake ndio ushikwa na pressure. Maybe it is you who have the pressure. Labda wewe ndiye una pressure. The doctor laughed. Daktari akacheka. I am saying it is you. Akamwambia daktari ni wewe una pressure. Akamwambia I don't have pressure. Akasema mimi sina pressure. Check your pressure, doctor. Akamwambia daktari jipime kwanza. The doctor checked. Daktari akajipima. He had the pressure. Kweli alikuwa na pressure. Somebody say back to the sender. Rudi nikotoka. Somebody say back to the sender. Back to the sender. Never agree. Usiwahi kubaliana with what will harass your life. Na kitu kitakachoumiza maisha yako. Never say yes to what will harass you. Usiwahi sema ndio kwa kitu kitakachokuumiza. He was a human as we are. Alikuwa mwanadamu kama sisi. Yet when he prayed. Lakini alipoomba. When he prayed. Alipoomba. Earnestly. Kwa bidii. Honestly, kwabidi, that it should not rain for 3.5 years. Ya kwamba mvua isinyeshe miaka mitatu unusu. That is what happened. Hivyo ndivyo ilitendeka. That is what happened. Hivyo ndivyo ilitendeka. And there are prayers we have offered here. Na kuna maombi tumeomba hapa. Some of you will start receiving the miracles. Wengine mtaanza kupokea miujiza. Things you didn't even ask. Vitu ambavyo haukuomba. They will be added in your life. Utazidishiwa. I said they will be added. Utaongezewa. Hey. Amen. I told you of a lady we were talking about with Pastor Mark. Nikawaambia kuhusu dada tulikuwa tunazungumza juu yake na mchungaji Mark. She told pastor. Alimwambia mchungaji. Now help me. Sasa nisaidie. I've gotten 4 white men. Nimepata wazungu wanne. All of them want to marry me. Na wote wanataka kunioa. Wewe hata makanga. Hajawahi kusema huyu ni wazungu wanne. Moja kwa UK, moja Sweden, sijui wapi. Kaambia mchungaji, hey, help me here. Anasema mchungaji nisaidie. That is not normal. Hiyo sio kawaida. That is not normal. Hiyo sio kawaida. And I told Mark, you tell her, the one she wants, akasema mimi nataka wa UK. Kaambia huyo wa UK, mlete Kenya, tuongee naye nijue mnapanga harusi namna gani. Na ulete list ya hao wengine nijue ni ungaso, sasa nikwambie nikuchagulie ni gani. Wale watabaki nisambaze kwa hawa. Kwa protocol. Somebody said today. Today. My prayers will receive answers. My prayers will receive answers. Bwana atukuzwe sana. Amen. So you ask yourself, what did she do I have never done? Unajiuliza kwani ni nini alifanya ambacho sijawahi fanya? Your turn is coming. Wakati wako unafika. Your turn is coming. Wakati wako unafika. Doesn't your Bible say? Na si Biblia inasema. When the turn of Queen Esther came. Wakati mara ya Queen Esther ilifika. She obtained favor. Akapata kibali. May the prayers or you offer attract favor. Maombi yako yavutie kibali. May your prayers attract favor. Maombi yako yapate kibali. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Verse 18. 18. Then when he prayed again.
again. Alipoomba tena. A man like you and I. Mwanadamu kama mimi na wewe. The sky set down rain. Mawingu yakaachilia mvua. And the earth began to yield its crop. Nayo nchi ikaanza kuzaa matunda yake. A man like you and me. Mwanadamu kama mimi na wewe. This man made God. Huyu mtu alimfanya Mungu. See that this is another God on earth. Aone kama huyu ni Mungu mwingine duniani. He closes heavens. Anafunga bingu. There is no rain. Mvua hainyeshi. Recently he killed 50 people. Majuzi aliua wanajeshi 50 mara tatu. He called fire from heaven. Aliitisha moto toka binguni. This one will not die. Huyu hatakufa. I will take him the way he is with his suit to heaven. Nitamnyakua vile yako na suti yake hadi binguni. Lest he says, asije akaniambia, I finish the earth. Namaliza dunia. Before he reached there, kabla hajafika hapo, chariots of fire, go down quickly. Magari ya moto shuka haraka. Bring him up here. Mnyakue. Dangerous person. Maana ni mtu hatari. May you be dangerous in this city. Wewe kuwa hatari katika mji huu. May you be dangerous. Kuwa hatari. I say may you be dangerous. Kuwa hatari. Hey. Amen. That is how God looked at Elijah. Hivyo ndivyo Mungu alimuona Elia. When he was battling with the Baal gods. Wakati anang'ang'ana na miungu ya Baali. They wanted to sacrifice the prophets of Baal. Walitaka kutoa manabii wa Baali. And they sang their songs and there was no fire. Wakaimba nyimbo zao hakukuwa na moto. He said maybe your God has gone on leave. Anamwambia labda Mungu wenu ameenda likizo. Now give me the chance. Sasa munipe nafasi. Lest you say I came with a matchbox. Musije mkasema nilikuja na kiberiti. Pour water in the entire sacrifice. Mwageni maji juu ya dhabihu. Dig trenches of waters around. Na mchimbe mitaro ya maji kuzunguka. Fill the water. Mjaze maji. My father, baba yangu, baba yangu. Answer by fire. Jibu kwa moto. Mara moja. Hey, God said this one. Mungu akaona huyu. Come home. Kuja nyumbani. If that is the faith you have. Kama hiyo ndio imani yako. Come home. Kuja nyumbani. Because you are a prophet of fire. Maana wewe ni nabii wa moto. I'll send chariots of fire. Nitakutumia magari ya moto. To pick you and bring you home. Ya kunyakue na kukuleta nyumbani. Dangerous person. Mtu hatari. Mtu hatari. Aha. Ya kwamba ukiamuka tu hivi just by sneezing hachio. Witches depart your way. Wachawi wanaondoka mbele yako. Are you understanding? Amen. Witches begin to leave your tent. Wachawi wanaanza kuondoka. Hey, am I helping somebody? Amen. These 40 days. Hizi siku 40 should make you better. Zinapaswa kukufanya bora. Than any other day you have ever lived on earth. Kuliko siku zingine zote. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Any germs or virus. Kila virusi ama germs. Cannot survive in your blood. Haitakaa kwa damu yako. I said cannot survive in your blood. Hazitakaa kwa damu yako. Germs, viruses, infection will virusi not survive in your blood. Havitakaa kwa damu yako. Ha, mosquitoes cannot bite you. Mbu hazitakuuma. Hey, zikikuuma zinatema. Blood of Jesus. Am I talking to somebody? Amen. No evil thing will pass your ways. Hakuna kiovu kitapita mbele yako. The earth began to yield its crops. Ardhi ikaanza kuzaa mazao yake. A normal human being. Mwanadamu wa kawaida. 1 Kings 17. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 17. This is a story now is repeated in the New Testament. Hadithi hii yake inarudiwa katika Agano Jipya. To show you the intensity of the miracle. Ili kukuonyesha uzito wa muujiza wake. And Elijah the Tishbite. Naye Elia Mtishibe. Who was of the inhabitants of Gilead. Wa wageni wa Gileadi. Say to Ahab. Akamwambia Ahabu, as the Lord God of Israel lives, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, before whom I stand, Mungu ambaye nasimama mbele zake, whom I represent, Mungu ninayemwakilisha, hey Jesus Christ, there shall not be dew nor rain these years but according to my word. Hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. That was over. Na ikawa hivyo. The same God came down. Yule Mungu akashuka. Because now you have closed the heavens. Kwa sababu sasa umefunga bingu. Go by the brook. Nenda kwenye kijito. I have commanded a raven. Nimemuamuru kunguru. Baka Mungu lazima amulishe. Mungu anaogopa. What else will he say now? Mungu anashindwa sasa atasema nini tena? I have to fear. Aha. She brought me hot milk, a whole basket of vegetables. Aha.
She's not. Amen. People will be commanded. Watu wataamuriwa. I say people will be commanded. Watu wataamuriwa. He didn't ask for food. Hakuitisha chakula. But God says, go by the brook. Mungu anamwambia nenda kwenye kijito. Stay there. Kaa hapo. I have commanded a raven to feed. Nimeamuru kunguru akulishe. Mpaka Mungu mwenyewe anaji. Anahaso, Mungu anahaso, ndiyo afakishe ujamaa mekula. Aha. Look at that. Amen. Mungu anasusaya ujamaa mefunga bingu. What do I do? Okay, fanya hivi. Wende ukae kwa kijito, nitafute kunguru moja. Aha. Mungu anajitabisha binguni kwa sababu ya mtu ameomba. I pray for somebody here. Na kuombea. May God begin to work on your behalf. Mungu atende kwa niaba yako. May God begin to work on your behalf. Mungu aanze kutenda kwa niaba yako. Commanding ravens to feed you. Na kuamuru kunguru wakulishe. God had to command. Ilibidi Mungu aamuru ravens to feed him. Kunguru wamlishe. The morning and asubuhi na jioni. Nyama, mkate na nakunywa maji ya Keringet. Aha. Clean water. Maji safi. Yeye alikuwa tu anakaa pale anaangalia sana. Hii kunguru, what happened today? Oh, ndio hiyo inakuja. Wa wa wa. Wa wa wa. Nyama fresh papap. Na mkate imepakwa siagi. Mhm. Anamaliza anakula anajipanguza. Ah, hallelujah. Anakunywa maji ya kijito. Hey, Jesus Christ. Somebody say, I need that kind of life. Nahitaji maisha kama hayo. Hakuna kungangana. Hangangani. Look at that. I have commanded the ravens to feed you. Nimeamuru kunguru akulishe. And ravens. Na kunguru. I had not looked at this word, ravens. Sikuwa nimeangalia vizuri hili jina. Ravens. Kunguru. So kuna kunguru ziko zimepewa register. We utapeleka asubuhi, we utapeleka lunch, we upeleke jioni. Ravens. Nimewaamuru kunguru. And the ravens brought him bread and flesh in the morning and bread and flesh in the evening. Kunguru wakamletea mkate na nyama asubuhi na mkate na nyama jioni. Na akateremusha na baroque waters. Look at that. Amen. Hana shughuli, hana hakuna mtu anamtisha na amefunga bingu. Until he drank the brook dry. Hadi akanywa kile kisima kikakauka. God wonder now. Mungu akashindwa sasa. Where do I take this? Nimpeleke wapi huyu mtu? Arise. Inuka. Go to Zarephath. Nenda Sarepta. I have organized something else. Nimepanga jambo lingine. There is a widow. Kuna mjane Sarepta. Who will feed you again? Atakaye kulisha tena. There is always a way out. Daima kuna njia ya kutokea. There is always a way out. Daima kuna njia ya kutokea. The prayer we make here honestly. Maombi tunayoomba hapa kwa bidii. May they open doors supernaturally. Yafungue milango isiyo kawaida. May they open doors supernaturally. Yafungue milango ya kipekee. Stand on your feet in Jesus name. Tusimame kwa jina la My father, my father. My father, my father. I can't hear you. My father, my father. Louder than your neighbor. My father, my father. I can't hear you. My father, my father. As I pray. As I pray. In the name of Jesus. In the name of Jesus. And by the blood of Jesus. By the blood of Jesus. Shadows of my parents. Shadows of my parents. Pursuing my life. Pursuing my life. Shadows of my parents. Shadows of my parents. Pursuing my life. Pursuing my life. Fire. Fire. Prayer. Ziko to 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 Jesus name. Amen. My father, my father. My father, my father. As I pray. As I pray. By the blood of Jesus. By the blood of Jesus. And in the name of Jesus. And in the name of Jesus. All curse of barrenness. All curse of barrenness. In my family. In my family. Again. All curse of barrenness. In my family. Louder. All curse of barrenness. In my family. Where are you? Scatter by fire! Scatter by fire! Scatter by fire! Scatter by fire! Scatter by fire!
Yeah.